Are on strike, but we ask you, Honorable Minister of Public Service, please sit down with our nurses and our health technicians. Mukubaliane ili wananchi wasiumie, kwa sababu nurses wakiwa strike, mtu akiwa mgonjwa, that's like a death warrant. Stop out hata huko Nairobi, tumeambia national government, they must also deal with the issue of our people. Bungoma ni county number 4 kwa wingi wa watu Kenya nzima. Na sisi hatukubali Nakuru ipewe constituency 5, Kiambu ipewe 6, na Bungoma ipewe 3. Hapo hakuna haki. And I'm calling upon my brothers about aspecting their energy from all the wrong things. Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Mwinyika mwingine, tuungane twende tuulize President Bungoma aongezwe constituency tupate 5 pia, kama Nakuru, kama Kiambu. Mimi kama kiongozi wenu na kiongozi wa chama, sina chuki yote kwa roho yangu na mtu yeyote. Kama Raila na Uhuru weka hapa mechai, yeye yakuche huko kende zebasie. Mimi na ndugu yetu Msalia tumekubaliana hatutatenganishwa na watu wa nje. Sisi kama jamii ya Bungoma, nimeona BBI wamesema tutapata constituency 3, na the biggest constituency katika Bungoma ni hili ya kampuni. Hii lazima itakuwa ya kwanza kwa split.